Mungu ya Israeli. Na Goliath akatoka likawa na ile silaha yake kubwa kubwa kubwa. Lakini Daudi akachukua kiombeo na kapiga kichwa yake na akaanguka. Si alianguka. Hata Farao alikuwa na majeshi makali zaidi. Lakini Musa akamwambia na Mungu chukua watu yangu peleka. Si Musa alichukua wa Israeli. Si walienda. Si walivuka bahari ya Shamu. Si waliingia huko upande ya ni Sinai. Sivyo? Walifika Kanani hawakufika. Si walifika. Hata sisi tulisema tunaenda Kanani, tuna hakika tutafika Kanani. Tuna hakika tutafika Kanani. Kwa hivyo siku ya leo tuko na maneno machache tutasema, lakini tutaongea ulimu nyinyi hapa. Na kuambia nyinyi kwamba sisi tumeangalia huko mbele, tunaona tunaenda kufika. Ndio sababu tunasema tunaomba Mwenyezi Mungu ili tuvuke. Tuko katika genge ya mto Jordan hapa. Kanani iko ngambo ile. Tuna hakika ya kwamba tutafika. Tutafika. Au kuna mtu ambaye anataswishi? Kuna mtu anataswishi? Waoga watabaki huko nje. Si waoga watabaki nje nyuma. Wale ambaye wana imani watafika pamoja na sisi. Sasa nataka niseme shukrani kwenu sana nyinyi hapa. Mlitupiga sisi kura kwa fujo kabisa. Si mlipiga mimi kura kwa fujo? Hapa Saboti nilipata kura mingi zaidi hapa. Na nyinyi mmekuwa mkisimama na misisi tangu zamani. Wakati mwingine kwa Masinde Muliro tulikuwa na kijana wa Malwa kaina hapo. Baada ya kijana kukaja bwana na Kitare, bwana Kitare kakaja Eugene. Baadaye sasa tuko na Kale Bamisi. Sawa sawa. Na hakika kwamba tukiendelea namna hii sisi zote tutakuwa pamoja, tutaendelea pamoja. Tumeona tuko hapa na ndugu Steve Kalonzo Musyoka anasimama imara. Tuko na mama wa kazi Martha Karua. Tumeona hapo. Na huyu bwana Jeremiah Kioni, huyu ndio katibu mkuu wa chama ya Jubilee. Anawakilisha Uhuru Kenyatta. Uhuru anatuma salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Ngene yako kule Abuja, Nigeria. Lakini alisema nikifika hapa nikute Wakristo niseme toe salamu zake. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo mimi nataka kuendelea mbele zaidi, naletea nyinyi salamu kutoka kwa bibi yangu Mama Aida Odinga. Na sisi tuko pamoja na nyinyi, na tunajua Mwenyezi Mungu atasimama pamoja na sisi zote kama Wakristo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa tuko kanisa. Sasa tuko na kitu.